Kilichonifanya mimi nianze mpaka ujasiriamali, nilitaka watoto wangu baadaye waishi maisha mazuri, niwapatie elimu na baadaye waendelee mbele zaidi. Siashi yale maisha ambayo tulikuwa tunayaishi. Nyumba zetu zilikuwa zinaungua kila wakati kutokana na matumizi ya karoboi. Na hii ilitufanyia sisi tuwe yani kama na unakuta siku hauna mafuta ya taa, natokea umetokea mgeni, unachukua kiatu cha mtoto, unaunguza kesho yake mtoto ana kiatu ya kutembelea. Na hii ilitufanyia sisi tuwe yani kama kizuizi ya hizo madhara kwa jamii kuwasambazia sola manyumbani. Kwanza malazi nimeyapata na watoto wangu wapo shuleni na napitia hiyo biashara ya sola, na bado familia inayonizunguka kama mama yangu, bibi yangu akihitaji msaada, napata kitu cha kuwapa kupitia hiyo faida yangu ninayopata kwenye sola. Mtazamo wangu ni chanya kwa sababu nimesonga kimaisha, kiuchumi na hata kiakili, maana unajua ukipata elimu ni sawasawa umechanganua mpaka na akili.